Asante ndugu, umejipanga vipi katika safari ya mbinguni? Mwokozi atakapomaliza kazi yake kutoka mahali patakatifu mno, hapo ndipo mlango wa rehema utafungwa. Ndugu, umejipanga vipi katika safari ya mbinguni? Mwokozi atakapomaliza kazi yake kutoka mahali patakatifu mno, hapo ndipo mlango wa rehema utafungwa. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu, kwa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa neema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, siyofanyika kwa mkono, maana yake siyo ulimwengu. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu, kwa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa neema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, siyofanyika kwa mkono, maana yake siyo ulimwengu. Ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyo kuzaa peke yake, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika hali ya maovu. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyo kuzaa peke yake, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika hali ya maovu. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu, kwa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa neema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, siyofanyika kwa mkono, maana yake siyo ulimwengu. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu, kwa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa neema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, siyofanyika kwa mkono, maana yake siyo ulimwengu. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu, kwa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa neema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, siyofanyika kwa mkono, maana yake siyo ulimwengu. Lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu, kwa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa neema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, siyofanyika kwa mkono, maana yake siyo ulimwengu.